fanye makabiziano. Yani hawezi kuondoka pa, pasi na kuwa na beti. Anaambia kumbuka anachokifanya ni waini wa taifa. General anaongea tu ili kumsupport waziri wa ulinzi. Lakini yeye mwenyewe hajapenda ile swala. Jamaa anapiga magoti, "Sasa familia yangu." Sasa familia inauma eti. Yeye familia za wenzake ndio anataka kuziharibu kila siku. Leo imemkuta katika familia yake waziri wa ulinzi anapiga magoti utakao uamini. Na waziri wake wa ulinzi alipiga magoti. Chiko! Chiko! Chiko anasogea upande mbele. Aya. Chiko alisogea mbele baba. Chiko! Chiko! Chifo. Chifo. Niba Song Zhuan na mimi nichukue kama beti ya kuondoka na wewe hapa. Na nakuahidi nitafuta amri yako. Kwa hiyo Chiko anataka achukuliwe wewe ili aweze kuondoka. Sio. Aambia sawa. Kwanza kabla tujaendelea, chomoa silaha yako. Tupa kule upande mbele. Alichomoa silaha akairusha upande mbele. Haya sasa, familia ya waziri inaachiwa, lakini mtaalamu ambaye anaitwa Chiko yeye ndo anachukuliwa kama bait. Chiko! Baba anaita Chiko. Sasa utafanyaje? Chiko kajitoa mwenyewe mwanga. Lengo lake tu awafanikiwe kuondoka hapa na baba yake mkwe. Atafanyaje? Haya, alikubali kuwa bait. Sasa familia ya waziri wa ulinzi lazima iachiwe. Lakini mtaalamu amekubali kuwa bait kwa ajili ya binti. Anampenda ushabala. Huyu jamani unajua kaupenda kafa kauza. Ah, sasa familia inaachiwa na yeye. Familia ya waziri wa ulinzi inaachiwa. Jamani wewe. Familia yangu. Sasa waziri wa ulinzi alilia huyo. Haraka haraka kakimbilia ndani. Ni kizaza. Shifu. Shifu. Yao tungtaiga. Mwache mwanangu. Mzee anataka mwanaye achiwe, lakini Shifu hawezi akafanya kinyume na yale maamuzi yake. Haraka haraka nao wanaondoka, wana kijiji wa Parangulwa. Wamefanikisha ili na wanaondoka. Utaki ama? Yaani ndio hivi wanaondoka. Ngoma isambe. Ni shida. Aya. Waliondoka katembea umbali mrefu kidogo. Hatimaye sasa wamefika katika eneo ya msitu. Kwa umbali huu ambao wamefikia, yani chuje, mtaalamu alisema inatosha. Adie. Ina maana kwamba anataka yule ambaye amemtumia kama bait amwachie aondoke. Mtaalamu amemwambia Chiko aondoke. Jamaa anasema iwezekani wewe akaondoka. Huyu ni adui yetu pia. Shifo. Renjigao. Shifo kweli huyu jamaa ni adui yetu, utamwachiaje aondoke? Shila, ana. Haiwezekani kumwachia adui yetu akaondoka. Wazo anasema ndio haiwezekani akaachiwa akaondoka. Aambia sikilizeni pumbavu. Mimi si ndio kiongozi wenu. Fao Renjigao zao. Kwa hiyo lazima mnisikilize. Nimesema huyu jamaa achiwe aondoke. Huyu jamaa amejitolea. Sio kwamba amefanya kwa ubaya, amejitolea. Ambe lakini haiwezekani. Watu namwachiaje? Ambe nimeshasema achiwe aondoke. Nimesema achiwe aondoke basi. Nimekwambia hivi, eka silaha yako chini. Mtaalamu alikubali. Unaweza ukaenda. Mtaalamu ameruhusiwa aondoke Chiko. Chiko anataka kuondoka lakini anamwangalia mke wake. Mke wake hayuko razi kuongozana na Chiko tena. Hayuko razi kuongozana na mzee wake ambaye alikuwa karibia mpoteze leo hii. Mtaalamu Chiko taratibu akaanza kuondoka. Lakini binti ilibidi amuite. Huwezi amini.
Alimwambia Chiko subiri. Sisi. Asante. Binti alijua jamaa amejitolea kwa ajili ya baba mkwe. Jamaa alifurahi sana kusikia asante kutoka kwa binti. Akaambia usihofu. Lengo langu ni kutaka uwe na furaha daima. Na lengo langu sio kukuchosha au kukuharibia maisha. Kwa hata na mimi nashukuru pia. Akakuwepo wewe hapa katika eneo la tukio. Najua tutakutana tena wakati mwingine. Na kuacha sasa uende na baba yako. Talamu alitoa mkono kwa ajili ya kumwaga binti. Zaijian. Aambia jichunge na uwe salama. Aambia ina taabu. Lakini mtaalamu huyu anataka kumwachia binti kama anataka kumngangania hivi. Yaani kwamba mtaalamu anampenda binti bala. Unajua ukishapenda ni moyo unaoza unakufa kabisa. Mtaalamu anajilazimisha kucheka lakini ndio hivyo inamuuma sana kumwacha mke wake nyuma. Yaani jamaa yuko kama Marine hataki kumwacha mke wake nyuma. Anaambia Marine man never left a man behind. Ndio hivyo wanajeshi wa Marine tunawapata. Na baada ya season hii hapa Aisenta kuletia bongi ya series ya wana marini. Kwa hiyo usikose basi kufuatilia Last Warrior. Hatimaye utajua hiyo ya wana marini na kujalini. Mzee anasema kwa sasa hali yake sio mbaya. Na anashukuru hapa ambapo amefikia. Ambia basi sawa. Hiyo salama sana. Huyu mzee naye anaondoka. Kumbuka huyu mzee. Huyu mzee sio kwamba ni mtu mbaya. Huyu mzee ndiye anayewasaidia hawa kupata nyanja ya hao kuchomoka na kupata silaha. Sasa mzee anaondoka lakini kuna vijana kama wamemwangalia hivi kwa jicho sio la uzuri, jicho la usda. Huko mzee anasema subiria atakuja. Haya, taarifa hizo hapo zimeingia zingine mpya. Aambie mbe fungua usome. Hiyo ni kutoka kwa waziri wa ulinzi. 国民政府已与共党达成协议，改编共产党武装为国民。 Waziri Ulinzi anasema kwamba kutokana na hali iliyotokea leo rasmi sasa anataka andae kikosi kwa ajili ya kuwadhibiti watu kutoka ndani ya Parangulwa. Anasema wao ni waasi ambao wameshajidhihirisha kwamba wao ni waasi na wako upande wa serikali. Muona habari hizo zimemfikia general. Lakini sasa wakati mtaalamu Chiko anaondoka, aenda zake anarudi nyumbani. Chiko! Ana masikitiko mara una mzee anamuita Chiko. Mzee anakuja huko anajikwa kwa. Chiko! Chiko nisubiri. Maskini ya Mungu pale pale kuna mtu anatokea anamuua. Cha! Chiko kuangalia na silaha. Hiyo! Kamkosa kosa baba. Kizaza. Cha! Cha! Talamu alipigwa kisu hapo sehemu ya mbavu. Sehemu ya ubavu wake karibu na bega. Ni balaa. Hasana akimbia kwenda kumsaidia mzee. Hawa watu wako wawili afu wana visu. Cheki mambo haya. Nikizaza. Tupa huko. Kimbia haraka haraka, ataka kumwahi mzee amsaidie. Mzee anaitwa Kuloshang. Leo hii hali yake ni mbaya, maskini ya Mungu amedhurika katika sehemu ya moyo. Na huyo ndio yule mzee ambaye anawasaidiaje wakina Shifo kuleta silaha na kuwapatia silaha. Huyu mzee ni kama daktari katika huu mji wa Shangsi. Hasa magaidi ambao wametokea hapa wanataka kummaliza hata mtaalamu. Lakini hao watu kama nawatambua hivi. Hasa wanataka kumuua mtaalamu, waambia mwisho wako leo umefika. Wala usijutie maisha ya huyu mzee. Ndio zamu yako na wewe. Imefika. Jamaa akaokota jabali mdogo mdogo, silaha kaandaliwa. Sasa mzee alikula chuma za kutosha. Sasa kizaza, umeona mambo hiyo ni bullet baba, bullet ni kitu kingine. Talamu anakimbia, pigwa nyingi hapo nyuma yake. Hilo hilo, sasa kizaza. Sasa mtaalamu aliruka namna hiyo kamtoboa. Aise, yani imeishia hapo kiutamu tamu. Ni balaa. Hiyo ni sehemu nzuri kabisa, sehemu ya 33 baba. Yaani usikose sehemu ya 34 na kuendelea.
Je, Chiko atasalimika? Na ndo hivyo kashapigwa risasi ila ameangukia korongoni. Hatujaona ambacho kitajiri baba. Na kusii usikose. Yaani tumeishia sehemu kama hapo ambayo imepitiliza baba. Sio itakuwaje baba? Moto ni ule ule unaitwa The Last Warrior. Usikose basi sehemu inayofuata. Mimi kwa sasa sina la ziada. Wananiita Topman Selector Singano DJ Mtoto Boka. Bye bye.